Inua mikono yako hapa juu. Mwambie Roho Bwana akuguse. Roho Bwana niguse tena. Roho Bwana inakungoja. Matala bala. Chelelelele. Iba baba baba. Roho Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana. Amini Bwana sasa. Amini sasa. Roho Bwana ninakungoja. Roho Bwana shuka. Roho Bwana ninasetelele. Roho Bwana ninakupenda. Roho Bwana nitembelee. Kuna watu wanapenya tayari. Kuna watu wameanza kupenya. Anza kunena na ndimi sasa. Funga macho yako. Anza kunena kwa ndimi sasa. Anza kumwambia Roho wa Bwana niguze tena leo. Roho Mtakatifu wa Bwana nipatie lugha ya malaika. Nipatie lugha ya malaika. Holy Ghost, touch me, touch me, touch me. Lepa topo tape. Lepa sopo kote. Etele popikata. Ele chikata ya pasote. Etele poko pikata. Itala makapato. Ele pati pete. Ipa kama kapa. Elo sekete vikapa. Lepa sote lepa. Elapa sopo kote kete. Ele chikata ya makata. Ele poso poko tokoto. Ite te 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 pa. Taro soko pikapa. Taro seka panta. Ele mashaka tariba lepo sakata ya bakata. Ambia Bwana atume malaika kwa maisha yako. Anza kumwambia Bwana nitumie malaika. Bwana wa majeshi nifungue macho, nifungue macho, nifungue macho, nione malaika. My Father, my God, deploy angels over my life, over my life. Bara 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 resa tayaba. Funga macho yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Laini za mbingu zimeguza hapa. Laini za mbingu zimeguza hapa. Mega prayer. Yes. Shalaba. Yeta. Parabo. Ikani. Mariani. Shala sote. Itetete. Ikakaka. Araba saka. Teledonda saka. Yeterereba. Rababa baba. Karantante. Prayer. Okechele. Reba baba baba. Reba baba baba. Ike chelele. Uya chelebo. Mazakota. Reke cheleba. Reke chelele. Nichumia malaika. Nichumia malaika. Reke chelebo. Paleshkeza. Reke chele. Paleshkeza. Reke chele. Anza kuharibisha. Malaika uponyaji. Malaika wa miujiza. Malaika wa unabii. Anza kuwabia malaika. Malaika nitembele. Malaika. Malaika wa vita wanitembele sahi. Malaika wa Bwana inawakaribisha katika maisha yangu. Inakaribisha malaika. Karibisha malaika. Karibisha malaika. Karibisha malaika. Anza kuomba ukisema inakaribisha malaika. Inakaribisha malaika wa uponyaji. Malaika wa ukombozi. Malaika wa mwangaza. Malaika wa urekesho. Malaika wa provision inawaandika shakata. Rapa sotele. Intala balaba. Tara sokote. Karibisha malaika. Karibisha malaika. Karibisha malaika. Kwa nyumba yako. Kwa watoto wako. Kwa biashara. Kwa huduma yako. Karibisha malaika. Ambia malaika. Ambia. Ejo bwa. Makata yama. Akejo Michael. Ejo Michael. Ejo Michael. Ejo Gabriel. Ejo Raphael. Ejo Uriel. Ejo. Kam kam kam. Come,
Inua mikono yako endelea kuomba. My Father, Mungu ananiambia niachilie malaika wa uponyaji. Angels of healing, those who are ready, you are going to be healed now. Walio tayari, malaika wa uponyaji wanatembea, wanatembea. Every manner of sickness and disease, you are receiving your healing by the touch of an angel, by the touch of an angel. Inua mikono yako. Angels of healing, touch your people, touch your people, touch your people all over the world. Now, I release angels. I release angels. Let there be a touch. Let there be a touch. Touch every healing. Touch every disease. Touch every sickness. Touch. Come on. Come on. Rusua. Touch. Yo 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 yo. Power. Power. Healing power. Yes. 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 Kila ugonjwa. Asas inapona. Diabetes inaponywa. Tuberculosis inaponywa. Kuna malaika uponyaji. Angel Raphael, Angel Raphael, get into duty now. Ingia kwa kazi. Mama kuzwa. Sete melewa. Hiyo arthritis inatoka. Hiyo blood pressure kuachilia. Right now. Achiliwa. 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 Yes. Be healed now. Be healed now. Every pain in your body. Yes. There is an angelic touch. Touch. Angelic touch. Angelic touch. Angelic touch. Angelic touch. Kuzwa kila aina ya uponyaji. Yes. Kila aina ya ugonjwa. Yes. Every man of pain. It is disappearing. Disappearing. Yes. Yes. Let the angel of healing move. Angel of healing is moving now to your house, healing every manner of sickness and disease. In the mighty name of Jesus, let there be healing. Let there be healing. Let there be healing. I'm feeling power from this altar. Anointing of healing is flowing powerfully. It doesn't matter the kind of sickness.
It doesn't matter the name of the sickness. Angels of healing are moving all over. Watu wengine wako nyumbani, malaika wanatembea. All over, wengine wako hospitali. Angels of healing are moving, are moving, are moving, are moving, are moving, are moving. Be touched now. Yes. Rapa sokota antalaba, erepo sakapanta liaba, lepa sakata, era basaya bakata, era basapa, era basaya bakata, rapa sote, etalalala, rapa sakata, sickness is going, powers of man, they are living you, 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 They are living. Let them lose you now. Powers of darkness, lose and go, lose and go, lose and go. In the name of Jesus. Shalabakasaya gadu, irabasaya bahande. Somebody say, my Father, my God. Father, my God, I welcome angels of deliverance. I welcome angels of deliverance. Baba yangu, Mungu wangu. Baba yangu na Mungu. Inakaribisha malaika wa ukombozi. Inakaribisha malaika. Kila pepo kwa maisha yangu. Kila pepo. Ingolewe, ingolewe, ingolewe. Ingolewe, ingolewe. Pray that prayer. Baba wa mbinguni. I welcome inakaribisha malaika. Angels of deliverance. Ukombozi. Touch my life. Touch my life. Kila pepo. Deliver me. Anga yangu. Deliver me. Anza kutoka. Deliver me. Anza kutoka. Deliver me. Aferisha. Deliver me. Aferisha. Angels. Angels of fire, to destroy every enemy of your people. Inatuma malaika wa moto waingie kwa anga yako, wakamate wachawi, waanze kuwatorosha, wakipitia kwa njia zenye utelezi, wakifukuzwa na malaika wa Bwana. Every enemy of your life, wherever they are, we are sending angels of fire. Angels of fire, inua mikono yako. Kuna moto inatembea hapa. I feel fire. Nikifanya hivi nasikia moto, moto. Hiyo moto ikuguze. Hiyo moto ikiguze. Wale wanakuangaisha, wakamatwe na hiyo moto. Wakamatwe, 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 wakamatwe. One, wakamatwe. Two, wakamatwe. Three, wakamatwe. Yes,
rabata patapata era kuskata anaye kuangaisha mara ya ine akamatwe na moto akamatwe akamatwe dio hao dio hao dio hao dio hao dio walio kamata wakamata moto moto ndio hiyo moto moto hiyo inawaka acha itembee inawaka acha itembee moto inawaka anaye kuangaisha moto inawaka moto ndio hiyo moto inawaka yes yes inawaka hapo bado mara ya tano anaye kuangaisha mahali alipo tunatuma moto tunatuma moto tunatuma moto mara ya tano wakamatwe fire ba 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 fire da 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 fire ga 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 fire moto ndio hiyo fire wacha itembee fire mara ya sita fire mara ya sita fire inatembea inatembea watu wa imani inatembea wanakombolewa inatembea watu wa imani inatembea walio tayari moto ndio hiyo moto wananaswa moto wananaswa inatembea wananaswa inatembea na kuangaisha na pepo wananaswa fire fire In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bow. Bow down your kingdom. I command you in the name of Jesus. By the angel of fire, we slaughter you. We slaughter you. We slaughter you. We slaughter you. By the angel of fire, we slaughter you. We slaughter you. Mara ya sita na ya saba. Anybody disturbing your life, we are sending angels of fire. I'm only concentrating with the people who are serious. Somebody lift up your hands, believe. Kuna malaika anatembea. I can feel fire in this altar. Somebody say, my father, my God. My father, my God. Every person against my life. Against my life. I send angels. I send angels. Angels of fire. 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 Arrest every enemy. Arrest every enemy. Arrest every enemy. Arrest every enemy. Enemies of my destiny. Enemies of my destiny. Enemies of my business. Enemies of my business. Enemies of my life. Enemies of my life. Wherever you are. Wherever. I send angels. I send angels. Angels of fire. Angels of fire. Somebody say fire. Fire, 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 fire. Funga macho yako. Fire. Inua mikono. Fire. Inarusha moto. Fire. Inarusha moto. Fire. Adui wa maisha yako. Fire. Mahali alipo. Fire. Napiga yeye na moto. Fire. Malaika wa moto. Fire. Wakamatwe. Fire. Wakamatwe. Fire. Wakamatwe. Fire. Moto inatembea hapa. Fire. Moto inatembea hapa. Inatembea. Wakamatwe. Inatembea. Wakamatwe. Moto. Fire. Moto. Fire. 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 Moto. Fire. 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 Moto. Fire. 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 Inawachoma inawachoma wacha wachomeke moto inatembea wacha itembee inatembea wacha itembee inatembea wacha itembee inatembea wacha itembee moto wacha itembee moto malaika wa moto shika wao shika wao malaika shika wao inatembea shika wao shika wao adui wa maisha yako la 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 Fire! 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 In the name of Jesus. Waje, who are you? Wewe nani sasa? Who are you? Wewe nani hapa? Who are you? We slaughter you. We slaughter you. We send an angel of the Lord with a sword to slaughter every enemy of your life. Anybody who is not ready to release you, yeyote ambaye hataki kukuachilia, we are sending angels. Somebody say, my father, my God. My father, my God. I send an angel. I send an angel. With a sword. With a sword. To slaughter every enemy. To slaughter every enemy. Of my destiny. Of my destiny. Wherever you are. Wherever you are. Cut fire. Fire. Cut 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 fire. In the name of Jesus. Eh? Unasikia hiyo utaweza hiyo ya leo? Ya leo utaweza? Who are you? Ni wao. Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani hapa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe ni nani nauliza? Who are you? Ni wao. Ni wao ba? Ni wao. Ni wao. Ha? Niwo. Wewe wada. Ha? Wemeanada bainywe. Wemeanada, inana maimu. Wemeanada ba? Wemeanada. Wimo wabio. Pio. Wemeamua. Asu. Nuwangi tepio. Eh kana gaitwa. Kawaiya. Eh. Ni kanina pio. Kana. Kana mwa waisi.
Some say, my Father, my God, I send fire to every witch, to every witch, every wizard against my life, against my wherever you are, wherever you I send fire, I send fire. What's a new one? What's a new one? New one. What's a new one? What's a new one? With the water? Eh? Kibuba. No longer no. Nyaki. Nyaki wada. Nyawa. Nyaki. Eta wada. Eta wada. Nyaki eta wada. Nyawa ke eta wada. Eta wada nyaki. Weta miruki sitwa niya Yesu. Nyaki eta wada. Nyaki eta wada. Nyaki eta wada. Ha? Naki olo wakatatu no. Wakatatu no. Wakatatu eta wada. Wakatatu eta wada. Ha? Ha? Era wada. Katongo. Ka? Katongo. Katongo. Katungo. Katongo. Katoko. Katongo. Katongo. Buba nyage katongo. Hao watu ndio tunashughulikia hii wiki. Tunawaandika na ikiwezekana tunawachora. Na ukipata kitambulisho omba any means. Piga photocopy letter hapa. Amen. Round here to just now. Amen. Yes. Mm. Unasikia wanateza mtoto. Huyo mtoto sasa ukifuata ni hospitali after hospitali. Mm. Clinic after clinic. Mm. Na ni wachawi mahali walichota mchanga. Si ukazirikia hawa watu. Yeah. Na uandike majina yao. Hata kama uko online, huku ni Ukambani kuna rogano sana huko. Unasikia mtu na mtoto wake wameshikana kuroga mtoto. Na Yesu asifiwe. Amen. Tunawatumia malaika. Amen. Tutawakamata. Na wakikosa kukamatika tutawachoma. Amen. Katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Sema hao wachawi watatu. Hao wachawi watatu. Wa kwanza, wa kwanza na mama yake, na mama yake. Na hako katongu, na hako katongu. Mahali walipo, mahali walipo. Tunatuma malaika, tunatuma malaika. Wakamatwe, wakamatwe. Sema fire, fire. Malaika wa moto, fire. Anawavamia, fire. Huyo kijana, fire. Na mama yake, fire. Na huyo katongo, fire. Moto iwake, fire. Moto iwake, fire. Mara ya sita, fire. Mara ya saba, fire. We destroy them, fire. In the name of Jesus. Toa hiyo kidonda, toa kidonda, toa kidonda, toa hiyo kidonda, toa hiyo kidonda, toa hiyo kidonda, toa hicho kidonda. Take it out. Toa, toa nione, toa nione. Toa, toa, toa kidonda. Take it out. Toa kabisa. Toa kabisa, rudisha, rudisha, weka kwenu. Hiyo kidonda mnaweka kwenu. Toa uweke kwako saa hii. We muhusika mkuu, toa, toa kabisa. Toa yote, toa yote, tolea hapa, tolea hapa. Toa yote, toa yote, toa yote, toa. We command it back to the sender. One, back to the sender. Two, back to the sender. Three, back to the sender. In the name of Jesus. And the case is over. In the name of Jesus. Anybody touching you, intending to punish you, we reverse that punishment. You are very slow today. It's like you like the witches. Nasema matatizo yote walikusukumia. Ukisema fire more than your neighbor. Inawarudia siku ya leo. Sema malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana. Kusanya matatizo yote. Na kusanya matatizo. Walio nirushia. Walio nirushia. Na waregeshe. Na waregeshe. Sema fire. Fire.
chabi kaba unigeta amaweka no nwezi amuntu azoma na mo mwana wa makidwa ba yemezi no wanda twatapana sie mwetene akila mai uyetu akilanga lekoya mono mone meka na atemati wanga lekoya who cares we are killing them and which is a witch mujawe ni mujawe hata kama ni ndugu yako we are slaughtering them nasema hata wengine wa kwetu nimeandika mara 5 na nimekazirika nitawaandika 10 amen amen. Kuna mtu anajua hiyo ugonjwa? Well, kama mtoto ni yake ama ni yani, msaidie. Kwani hamjaenda? Ah? Hamjaenda? Tunawachinja. Tunawachinja na upanga wa Bwana. Tunawachinja. Wa kwanza tunamkata. Chwa! Wa pili tunamchinja. Chwa! Wa tatu tunamalizia yeye. Tunamalizia, malizia. Malizia hapa, nipe fire. Fire hapa. Nipe moto. Fire hapa. Nipe moto. Fire. In the name of Jesus. Tunakumaliza kabisa, uende kabisa. Hapa kwa huyu mtoto huwezi kaa. We destroy you. Wewe na uzao wako. We kill you by fire. In the name of Jesus. We set her free. Unconditional. You are free. And we surround you with fire and angels of fire in Jesus' name. Ameenda. Wea notia me. Hebu msaidie tujue hiyo kesi vizuri. Nua kwa hatia nwazu nezawe. Hata kama ziyo wakwenu uandike. Amen. Kuna vile wana network na wale wakwenye. Wachai wote ni kitu kimoja. Uchai wa mjini na kijijini wote wanajuana wako na networking smart sana. Kufi wana collaborate. In a way that they know what wachai wakwenu wanafanya na wakule umetoka. They know. Kuja. Mbari yako. Wanaiswa spiwe. Wita wata. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mwombe. Ebu fanya hivi. Unasikia na muna gani? Unasikia aje? Unasikia vizuri. Umeona nini wakati ulikuwa tunaomba? Umeona nini? Ha? Kuna kitu umeona? Umeona nini? Umeona nini? Umeona nini? Ah. Umeona? Mtoto. Mtoto wa nani? Mtoto wenu. Anaitwa nani? Dan. Kuna mtoto akona kidonda hapo. Ilifanya what nini kilifanyika? Ah. Nini kilifanyika? Songea tu hapa. Nini kilifanyika kwa huyo mtoto? Ni wako ama ni wa kifamilia? Ni wanani aswa? Ni wenu. Wako. Sister. Wa sister yako. Sister yako anaitwa nani? Sister wa huyo. Sister yake. Sister yako anaitwa nani? Ama huyo mtoto, wewe ndio unakaa naye ama kwa sister wako? Ha? Ndiye yako na kidonda. Oh, sister yako ndiye yako na kidonda. Oh, ndiye anaitwa Dan. Dan. Danu. Oh, kidonda iko imekaa miaka ngapi? Mingi. Miaka mingi. Na ilianza aje? Kuna wakungu. Pau. Puma wakakundu. Puma wakakundu kanini. Eka na kanini kanemo nene. Ojuni mwondo tu nena wina miaka yanata. Saini kama kwa miaka ngapi? 15. Na ilianza kiwa mdogo. Alafu. Alafu. Unajua mtu anaitwa Katongo. Ujui Katongo. Nuhi siki kubwa. Nuhuzi. Mutu ya juu. Nake nyake tawada. Nyake. Nyake tawada. Mwa kusana na that family. Mwa nmwabitu ukana. Iyo matatizo inarudia hawa. Kumbe na alangu suspect ya normal. Ni majirani. Walikamata hako kamutoto wakiwa.
Ini kok kalah keadaan ini kalah kesulitan. Oh. Sababu hata sijui nitasema nini kwa sababu ni Mungu, semeni neema ya Bwana itosha. Na unaona watu kama hao wangesaidikia hapa, lakini they are big enemies of this church. Ndio wanaongea every manner of nonsense about us. Lakini wangekuja hapa wangekuwa washasaidika. Anaweza asifiwe. Lakini kwa nyumba ngosakangi delivery. Tutatumia huyu maana kama mtoto ni innocent. Mtoto atafunguliwa. Na hiyo matatizo itarudi kule ilitoka. Na tumejua mahali ilitoka. Amen. Sasa hawa watu nimekuuliza uandike vizuri, usiandike ndani. Sawa? Andika hao hiyo pande nyingine. Utasaidiwa na huyu, muulize umesema nani. Tutawamaliza kabisa katika jina la Yesu. Mtu yeyote utasikia hii dunia mnapitana. Unaona nilikuwa na kuja na nini sipori. Tuendaende hivi na sipori tukiongea tufike mahali tupitane. Sasa si yule tulianza safari na yeye. Ni mtu mwingine ameingililia. Amen. Ndio anmtenganisha na mimi. Sasa huyu ameingililia nikosane na huyu, maana tulianza vizuri. Huyo ndiye anaitangwa mchawi. Mnaanza vizuri na mtu mnafika mahali mnaanza kupitana. Sasa si yule mlianza pamoja, ni mwingine ameingililia. Ndio mkosane. Mtu yote unakuja hii church ufike mahali usikie umeanza kupitana na apostle. Na zamani amkuwa mnapitana. Ah, sasa si wewe. Ni hao wamekuingia. Ndiyo wakutoe kwa aposto, wakumalizia kando. Siwangalia mtu mwambia hapa ndiyo stoki. Ukiona mtu wakuambia hivyo, njua asha ingiwa na huyo mtu. Mwambia hapa ndiyo stoki. Hapa ndiyo stoki. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wanafanyanga hivyo, wanakuletea vitu huko, hata wanakuotesha aposto wakikutandika na kiboko na kiusia. Amen. Ama unaona huko kwa ndoto wanakuotesha aposto amekufunga mulau. Alafu yako hapa anakuambia, yolo! Oka. Mimi mwanzo yani apozo unajua wewe utaidabrate kama mtoto tu. Tuseme kwa hivyo hiyo kanisa tunatumikisha kwa hivyo. Lakini ni wao wamekuotesha ndoto ndio wakusanisha na nani? Najua hiyo neno nimeongea kuna mtu imefungua. Kuna watu wanaotanga wakifanywa vitu vibaya na watumishi wa Mungu. Lakini si ya watumishi wa Mungu, ni ndoto imeoteshwa ndio ikutenganishe na huyo mtumishi wa Mungu. Maana wamejua ukikaa na yeye atakufungua. Amen. Nasema hakuna mateka tutakaa na yeye hapa. Amen. Tutafungua wote. Amen. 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 Nataka tuombe maombi ya mwisho ndio tumalizie. Mungu akubariki sana. Hawatakuona. Na ndani mahali alipo tumeponya hicho kidonda. Tumeking'oa, tumekirudishia wenyewe. Hiyo mchango alienda wakasema ataingia. Wao ndio wataingia. Kwanza hako katongu na hako kama mama kengine. Tunawavunja vunja mikono na miguu. Na huyo mwingine naye tunapopoteza uwezo wa kusikia na kuona. Watahangaika siku zao zote. Hawatawahi jua amani. Kwa sababu walinguza mtoto asiye na hatia. Katika jina la Yesu natuma malaika wa Bwana awafukuze katika ngiza na njia yao iwe na utelezi, wapeperushwe kama makapi inapopeperushwa na upepo, wakifukuzwa na malaika wa Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Na hakuna mtu atawaondoa kwa hiyo mkosi, maana walinguza mtoto wa Mungu asiye na matatizo katika jina la Yesu tumekafungua. Amen and amen. Somebody say, my Father, my God, send me an angel. An angel of protection. In the name of Jesus. The name of Jesus. Tunakufungua hata wewe katika jina la Yesu. Hawata kuangaisha. You are free. In Jesus' name. Saidia simama. Sasa mtu aliye tayari, asha ondoka kwa hiyo. Na hakuna kufungwa na hakuna kuangaishwa. Amen. Amen. God bless you so much, our viewers. Mimi naitwa Meshack Kiilu. Mungu akubariki sana. Amen. Simpigie Meshack Kiilu makofi. Amen. Bye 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 bye. God bless you so much. Unaweza pateki hii neema kwa kusimama na hii ministry. Mimi nilikwambia ukisimama na hii ministry unasimama na dunia yote. Amen. Hii mafuta si lazima tukuje kwako. You need just a word from this altar. Ninakunenea atakaye jaribu kupambana na wewe, mafuta hii madhabahu itapambana na yeye. Atakaye kurushia mshale, madhabahu hii itamuregeshia hiyo mshale. Atakaye kulaani, hii madhabahu itamshughulikia. Anayekuendea kwa wachawi na waganga, hii madhabahu itawashughulikia. Tunatuma malaika wa Kingsland akuje kwa nyumba yako. Amen. Akuje kwa biashara yako. Amen. Akuje kwa ndoa yako. In the name of Jesus. We cover you with the blood of Jesus and the anointing on this altar. In Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you so much.
tukutane kesho lunch hour saa sita. Huyu Meshak atakuwa hapa kesho saa sita. Atakutabiria. Amen. Tomorrow I'm feeling like prophesying. Amen. And anointing people because of that grace on this altar. Amen. God bless you so much. We love you. Let us meet tomorrow at 12:30 in Jesus' name. Appreciate our viewers. Hallelujah.